People, what's up, Fadi people? We back like we never left. This is 5 minutes of fame. Yes. Kama kawa kama dawa manze. Yeah. Hey. Na leo tumesema ni mada tunavaa official. Na tunavaa official. Usipata kuona huko chini bila kuna. Tanzania leo uko na shati kali bro. Watu uko chini. Uko chini. Sasa sasa manze welcoming you again manze my fans wherever you are. Welcome back to our YouTube channel. This is 5 minutes of fame coming to you all the way from B4 MTV. Kata sio vifoka. Yeah. Ah, piga hiyo nyingine bro. Piga hiyo nyingine. Kata sio vifoka. Wanaitwa Village Foods. Village Food Cafe. Kwa kona vitu kama hizi tunakunywa uji ya kasava na unajua yangu nilifuta mbio mbio brother nilikuwa njaa manzi director nilikuwa njaa yangu nimepiga kama karovu unakunywa yote hai bwana eh baba unakunywa sasa tunasikia hapa wewe wacha yes okay watu wangu welcome back manzi hey. Tumewamiss sana tumewamiss before tuendelee manzi if you there you out there you have a friend. Na wewe ni fan wetu hapa yes. B4M ama 5 minutes of fame manzi. Go there kwa YouTube channel, subscribe to our YouTube channel cause tuko na segments hatari hatari zinakaa manzi. Kabisa. Tutataka tufikishe hata kama ni 50k. Eh. Tuanze kuleta sasa segments zingine sasa hatari. Eh. Kuna segments they are coming mtapenda manzi. You'll be loving it. Kama namna gani msanii? Kwanza tuwaambie waangalie ngoma, waende wa subscribe bana, au wasikue watu. Waende wa subscribe. Wasikue watu wa Mzikue watu wa fans in this guys bana. Go subscribe na tuwa beg tena. We no begging you. We are not begging you. It's a command. Go subscribe to our YouTube channel bana. Mnataka tuanguke na kasahani pale gakere? Hapana. Hatuwezi fanya hivyo. Hata mimi sitaki. Hatutaki hivyo. Kama namna gani? Kabisa. Na tonight manze. Good evening. Kuna mtu anasema wazee. Kuna mtu anasema tusiwasikue wachoyo. Wasikue wachoyo bana. Kuna mtu anasema hapo by the way we are streaming live on our YouTube channel. Yeah? 5 minutes of fame. 5 minutes of fame. Yeah? Enda pale manze subscribe tupigie tu comment hapo. Hatutaki manze we don't need anything from you. We're not asking for money from you guys manze. No. Kwani mnataka ku support wasee aje? Support us when you are live. We are live bana. Hapana ngoja mimi niende pale kushare hapo. Unaanza kushare picha zangu pale ya IG. Eh? Ukisema okay, oh festers of the good host, we yeah. Don't want that nonsense. Hatutaki hiyo bana. Na tusemi pole, tunawaambia tena we don't want that, ndio? Yeah. So today manze kama kawa wadau. Eish. Leo kuna vitu zimekuwa zikihit vichwa za habari kabisa. Yeah? Manze, kuna vitu zimekuwa zikihit vichwa yeah, za habari. For the last 7 days. 7 days, kwa na kuna zingine za 5 hours pale. Yeah. Kwa na zile old kidogo. Old kidogo. Kwa na hile ya ujamaa wetu, chairman, na complain, gospel. Yeah, wana pesa bana. Kweli by the way. By the way, do you think, watu wetu wa YouTube, do you think, wasanii wa gospel wana shida? Kwa nimeona ame outline Masimasika, Daddy Owen, ame outline Moji Shoti baba amemweka pale amesema wana struggle by the way of course wana struggle wewe una feel aje are they struggling wewe kama kwa hiyo tu nilikwambia we need to ask ourselves why do we have pastors who are kona pesa na washirika we have been a musician a gospel musician and kwa demo nitoka katika nikakuja ngeli nitumia fair na sisi kupewa hata chance ya kuperform na kuna hiyo I noted the side of a sticker and if you're at the complex sometimes the pastor feel like we should not even perform nilipewa after kanisa watu wameanza kutoka nilipewa to perform machine zikazimwa siku pamoja siku you see like, there's a difference between ministry and common sense. Common sense, common sense means even if I'm preaching sita da hukula mahubiri jioni ni kweli kuna unajua wakati Yesu aliambiwa aruke from top of a synagogue hakuruka because that means what if I'm hungry as a gospel artist kusema niende nisifanye nisitishe pesa nisiuze CD Mungu atanipe nikujaribu Mungu siwezi bishana na wewe hapo unajua inafikaga hapo I just keep quiet because by the way hata kuogopa it's like when I nikianza kuingilia story kama hizo I get worked up hata siku get worked up na get kudig deep kuswa wase I just tell they're just gymnastic religious gymnastics yeah that's what I can call them because what they do bro what they do I say I feel bad because I'm sure kuna watu usema sana wanasema there is a saying that has been going around pastor wetu akitaka gari ama pastor wa chache yote akitaka gari we do contribute hiyo ni saying imekuwa common sana yeah but
on a serious note, ni kitu ina happen wasi wakiona kama ni joke. Kabisa. I'm sure bro, na mimi wishi kusema, pastor anaweza kupita na gari yake asubuhi, na back left yake amewekelea gazeti. Na unaenda the same church. What happened is, we say that if you are a pastor and attack a guy, we contribute. But if mimi nataka na obewa. Niobewe. Sisi tunakoga wajinga. Kabisa. There is a article iko hapale about religion and Christianity. Hey guys, we're not about that. So go there, read about that article. We will upload it on our page. Mm-hmm. What we get we read? We get kujua religion ni nini na Christianity ni nini, because we say religion is just like any other political party. Mean as I define it. But being a Christian, unajua being a Christian it entails a lot. Kabisa. Ina entail a lot. So, you have to sacrifice. Tuondoke hapo juu tukianza kuongea. Watafikiria tunaitisha begu. Hatuitishi begu. What you are asking is for your subscription, manze. Yeah? Subscription. Oh, kamera yangu iko pale. What you are asking is your subscription, wadau. Kabisa. Hatutaki for free subscribe bana. Nunua hizo bando za 20 bob. Enda Instagram, IG, follow us. Eh, ama namna gani? Si ndio? So kuna hizi ni ile tutazanunulia one of our viewers lunch kesho kama kwa bidii. Kesho nani hiyo? Any viewers, our viewers pale YouTube, tuko live pale YouTube. So enda pale tuangushie jina yako, subscribe, fanya kama kawaida, piga screenshot, tuonyeshe una watch hivi live yetu. Alafu tuma comment pale. Tuma nini? Itume screenshot kwa IG yetu. Atu DM kwa IG. B4MTV_Kenya. Sindio? Kabisa. Upige hapo hivo. Upate lunch kesho. Be sorted. Courtesy of Vifoka. Ama ukipenda Village Food Cafe. Na ushirikiano na B4M Studio. Bila kupoteza wakati mtu wangu. Kuna hii. Iyo mambo ya huyu ringtone. Apoko. Apoko. Ni poko ama ni apoko. Chairman. I'm sorry yo. Manze, nimekosanisha. Unajua hiyo jina yake ni complicated kidogo. Complicated. Anaitwa nani? Ringtone. Apoko. Apoko, yeah, Apoko. Ringtone Apoko. Yeah. Sasa sijui kama wasi wengine wanafikiria the same thing ama wanafeel ni kama wasanii wana struggle there. Me I would like to know kama Masimasika ana struggle. Because nimeona Masimasika amepiga nini moja. Kuna song alipiga lately. You see, now those big artists cannot travel so much as compared to young. You know, there are so many artists. Yeah. Bako chini. Mm. No. So as compared to the local guys, those are not traveling a lot. But some kagaria kunaja. Unajua kuna actually, I just remember there's a guy who came here a few months ago. It was even impossible for him to pay for a photo. I'm just manafanya gospel. Sasa ukiangalia watu wa chetani huku wana dem magari makubwa bana. Ngoja. Wewe una sababu gani wa chetani? Hakuna mtu wa chetani. Kwa the next list. Itakuwa ndio hapa ya gospel. Kabisa. By the way, mambo ya gospel tuna need kutafuta msee atuteach about this. Atuteach so much about Christianity, not about religion, yeah. Mm-hmm. We don't need religion anymore because religion iko na gymnastics so wengi, yeah. Kabisa. So let's go to the next news, man. Hiyo hapo tumekubali. Wasanii wa gospel wameishi ku struggle and they will keep on struggling till watajiset free wao wenyewe. Ama namna gani? It's hard. Na waache kubebewa akili. It's hard because religion ni ngumu. That's the thing. Religion ni ngumu na imeshikuwa complicated by that because it was introduced to us by people. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Wenye walikuwa wanataka kitu. So tuendelee kwa the next news. The next news. Kuna kijana pale. Kijana pale niliona after launch yake. Kuna kitu alisema Mr. Sid, kuna kitu alisema kuhusu Willy. Willy Paul. Willy Paul is full of himself. Full of himself. Na hezi support himself. By the way, he said it on Jalango TV. Mimi nikadhani Willy Paul atakuwa na respond kwa hiyo kitu his recent post. Inaweza kuwa ni ukweli pia. Mimi nikashangaa Willy Paul ameleta kitu hata nini? No, kitu hata ihusu bwana. Umeona kitu yenye amefanya? Yeah, bahati. Let me read that thing. Nisame. Now, Willy Paul, pale nyuma, if you want to see it, by the way, to have that picture, wish to get a director angeza kuweka, but it's okay. Wataona kwa premiere. Yeah. Kwa premiere, sindio? When you wanna stream live kwa YouTube, msijali, asante ni sana, but pia kwa premiere, mtaona hii. Kuna photo Mr. Willy Pose mwenyewe, amepost vizuri sana.
back huko nyuma kuna portrait photo ama ndio hiyo portrait photo ya kijana wa mama anaitwa Bahati. Then on his left side Bahati amepiga orange na kibaseball na trouser ya blue. No, the tagline ya huyu ulipoze akasema nini? Wacha tuone venye ati okay. And I quote, Willy Paul akasema, hanging out with my day one friend. Alafu akasema, mama lao mazi. Mija, kuna hiyo anakiona. Yeah. What do you think about that, Mr. Visa? Kuna hiyo anajaribu kutafuta kiki za album. Oh, by the way, kuna album ana launch. Yeah. Amekuwa kiwakia for almost 1 year now. Yeah. Do you think hii ni kiki anatupa hapa hivi ati hanging out with my kiki day one friend? Of course. Na sasa ametoka place moja. Hata kitu nastuka ni mabaya nani aita kwa nani ya mispili ya daaje juu sasa kulisemekana aliteleza place vibaya ya MSP. Ukisikia sijasikia hiyo bana. No, kuna hii allegation ilikuwa kwa channel ya presenter Ali. Akasema ati ndio nani report alilepa MSP huko na hiyo huyu msichana wa Nyeri huyu mimi naona hiyo kaa ni kiki bana. I also saw that as a kiki. Juu msichana angeenda kwa nini bana? It depends na familia, but also familia kitu gani? Hapana, it doesn't depend. Hapo we don't care. Hapo ikifika ni place kama hapo, familia ifai kukaa. Yeah? So hapo kama huyu dem alirepiwa, by the way, me I'll call that bullshit. Because huyo dem alitoka yeye mwenyewe akasema amerepiwa. No, you see, what happens is na watu wanapitia mambo kama hiyo ni ngumu kiasi. Hapana. Sometimes, you know, the reason why tunakufaga na depression ni kusema juu unapitia hii mambo wase watanijajaje. See, you get out there and tell us what happened, bana. Silikabia. Was she raped, bana? You see, it's a bit complicated because I don't just get a story. Willy Paul pia inaweza kuwa ni pia. Na bado wanaweza kuwa, alafu pia kuna song walikuwa wamepiga pamoja bado. Ndio. Of course. Bili. Mimi siwezi ongea mambo ya daktari. Unajua anajitaga Dr. Poze bado. Anadunga mkunaji. Ni mkunaji ule ni daktari. Anawakuna zaidi. Anawakuna. Bwana mkunaji. Bwana mkunaji, kama ulikuna kitu hiyo ni shauri yako. Kama ulikuna bila idhini. Good. But kama ulikuna bila pia protection. But now the issue was whether kuna sida ili kama kuna hiyo ukweli bwana waedi mbele wa mbele sasa huyo dem ni kama pia anatafuta following anacheza hata kwa sababu ilikuwa complicated sana by the way hiyo mambo tutupilie mbali juu sidhani that's a nini. So do you think Willy amefanya poa kuita Bahati mama lao? Wewe kivyako ukiona maybe ni simame hapa pale hivyo picha yako iko nyuma alafu niseme chilling out with my one day all time amesema all time friend sijui what mama lao alafu nikuwekea hapo mama lao bro. No, you see uchokozi. Uchokozi tu nimekwambia ni pia hiyo sana ni uchokozi. By the way juu na mimi na yeye Bahati tumeona you've seen the guys in Europe Turkey in fact. Yeah. Na baada jana hata nimeona amevaa ameshimbia bwana Kenya umesahau watu wangu bwana. I've been looking for that video nimeipata. In fact I'll be uploading it on my status kwa social media zangu zote. Ndio kwa live leo I think. Hai. Lazima ni upload manzi. Diana, anaitwa Diana Marwa. Diana Marwa amepiga hoodie safi clean ya blue. Blue kama ya our next studio, si ndio? Our second studio na cheki. Blue safi kabisa. Si hii sky blue yangu, blue hatari ya maisha in Kenya in Turkey. Bro. Yani maisha in Kenya whatever you are bro manzi. I'm proud of you manzi. Kufikia huyo mrembo umpatie kitu kama hiyo ama apache unajua na brand kubwa kuvaa nguo yake brand kubwa kuvaa ni yake label yake mimi hata mmoja wewe uja baa yangu lazima nivae. You see the next show niletee t-shirt ya vifoka sikwaji nayo hauna sasa unasikia hapana lakini niletee uniuzie I'll do it. So next show tunapiga na vifoka. Wewe na mimi tutaona. Hapana. Mimi not promise. Sasa wewe tafuta t-shirt tutapiga tu. Ni kabisa. Focus ndio. Yeah. So wadau kuna kitu kingine inasambaa. Niambie bwana. Kuna hii mwanamwa amebarikiwa na katoto na akasema bibi yangu amenizalia mtoto akampe 100,000. Hey, wadau. Wewe unapeana ngapi? Wadau. Oh, mimi can. Wacha niache kuongea. Wacha niache kuongea ushenzi.
juu kuna watu wanaweza film ndio wafunimwa ndio waingilia Mulamwa. I think Mulamwa sitaongea vibaya kumhusu, it is a good act, but Mulamwa venye alidu hivyo kupiga mtoi na do, I think that show off. According to me, na hiyo ni kitu tena kwa wase wengine inaweza portray a good picture, but to me personally, let me say to me personally, haija portray picha poa kwangu bro. Juu, I don't think it was necessary. Angekatua hapo ampatie tu. Unaona kama maybe venye Bahati venye Eric Omondi aliyesabia nani do zake. Angetaka kumpiga nazo si angempiga. Sometimes it is good to act. Hapo Mulamu amekosa maturity. Hapo naweza sema ni utoto. What the hell is that? Kumwagilia bibi yake. Unajua by the way at that bibi yake saa hiyo maybe anaweza kuwa ni vulnerable kiasi to any kind of disease ama nini. Na mtoi bado alafu anampiga na hizo pesa. Do you think that's a hiyo ni wise act ama ni ushenzi? You know, it's like it's a behavior you know you nanga sana Nigerians. They used to kupiga mademo na pesa. But sisi wakikuyu tunakupiga matenga kwa mfuko. Mimi nanga kwa mfuko. Mulamu unajua hata si mkikuyu bana. Of course so like. Lakini it all depends on how you view it, but we wadau wa YouTube tupatieni tu muone kama ni poa. Facebook kama YouTube tuambieni ni vizuri Mulamu venye alifanya. Kupiga mtu hii na manoti hivyo 100k. Si baya. Is it like a way of appreciating? That's not a way of appreciating, bana. Why? Hiyo si way. Uwezi niambia that is a way of appreciating. Sasa wewe kama leo ukipata do utaenda upige mamako na pesa. Hiyo ni kukosa respect, bana. Hata mtoi unamkosea respect, hata mamake unamkosea respect. Mulamoa hapo umekosea wewe dem respect. Huyo bibi yako si dem. Ni bibi yako juu already mshapata mtoi. But it all depends. Kama bibi yako sawa ni sawa tu. Hapana si kama iko sawa. Mulamoa pia yeye hapo amefanya ushenzi. Hawa amepiga ushenzi. Na sipendi hiyo by the way. Personally sipendi. By the way, nimesikia imenibo. Bwana imekubo. Juu ya hiyo ushenzi bwana. Hiyo ni mjinga bwana. Unajua, wacha nikushu. Unacheki Mr. Seed venye alisema by the way. Mr. Seed kwa launch yake bro. Aliulizwa kwa Jalango TV niliona. Akasema. Wakati Bahati na nani walikuwa napigana. Na huyu wa Poco. Pole. Apoko. Hey. Hiyo jina yake utaita kupeleka koti bwana. Akasema umepita, umeita Apoko. Pole, chairman, Apoko. Wacha ni muite ringtone. Sitaki tena kuteleza. Lakini kuteleza sio kuanguka. Kabisa. Sawa. So, walikuwa na Mr. Ringtone. Wakibishana bishana pale na pesa yenye walitoa. So, Mr. Sida kaulizo mbona walikuwa na bishana. Do you know feedback yake ilikuwa aje? Alipiga akasema, watu wenye walikuwa na pesa, walikuwa wametulia. Hawakuwa na mbio by the way, and it is true cause watu walikuwa na pesa tu walikuwa wametulia, wenye walileta do walikuwa tu wametulia. Wasi ringtone juu unajua anapendaga tu kukuwa na trend. Hiyo ndio issue yake. I also think Muramwa alikuwa anataka kunini ku trend tu. It can also be unajua wali experience this college. Unajua it's na different be unajua what happened is that I don't know him so much so I cannot complain about. Hata mimi si hata na complain but the act of kuweka do hivyo, kumuachilia kwa mtoi. What if hizo do bado, maybe huyo mtoi anaweza kuwa affected. Unajua, kuna hiyo harufu inakoga ya do, ikitoka kwa banks, you know. Kuna ile powder maybe inakoga na hizo stuff. I don't know, but that was not a good act, according to me. So, sijui watu wa YouTube na Facebook watasema namna gani. Yeah. Watuambia hapo chini, twende, move to the next bro. Niambie, leo ni wewe nimevisha kamisi. Nimeenda pale nimenunulia Mr. B4M kamisi na bra. Leo ni yeye na Dufia. Baadaye jana kulikuwa Sunday. Jana kulikuwa Sunday. Tukaona Ezra wa FBI ameaccept Lord and Savior. Ongoja, unajua mimi sijui mbona siku hizi siamini kiozo akienda kunini. Kunini hivyo. Unajua bro, nikuulize swali moja. Niulize swali moja. Unajua, msia kitaka kuokoka, yeah? Si lazima uonyeshe wasi. Unajua hivyo? Bro, we time yenye uli decide kuokoka, ulienda ukasema unaombewa. Unajua, wakovu ni kitu you come to from inside. Another thing, bona ende kwa hiyo church. Yeni ni church ingine, kama ni msim genuine, mean, according to me, kama ni msim genuine, na muniambia kama nakosea, of which semi wakovu yake si genuine, who am I to judge? I'm not judging him. Mi nasema views zangu, bro. Sindio? So kaa ingekuwa genuine, I think
angeenda kwa church yote hata unasikiaga manze salvation it's all about being humble. Yeah. Na Bible inasema heaven itaingia na wasi wenye watakuwa humble kama kina nani? Kama watoto. Unacheki? So kukuwa humble ni decide, unajua obvious alijua nikienda pale Ezra alijua. Si by the way hebu tofautisha. Si Ezra huyu mwingine. Ezra yupi? Ama ni yeye? Ezra yupi? Huyu wa oh huyu anaitwa Edgar. Namkosanisha na Edgar for. Huyu Ezra, I think according to me nafikiria msesi nini alikuwa si sitasema lakini wacha tu niseme mimi na vinyo rafiki. Mbona angetafuta church nyingine? Church kidogo bro. Sasa how do you know that pastor alimwendea Unajua kuna depend. Alafu another thing bro. Mimi nafikiria uniambie kama fikira yangu ni mbaya. Na sijui nizime mic kwanza. Ama tuseme tu. Kuja nikwambie unajua nafikiria aje. Sasa next time tunaona maybe wataanza ku date na huyo pastor na wasisikie. Hiyo ni baya. DJ, direction nimesikika? Hiyo inaweza kupeleka bio sana. Hapana mimi nikusema nimesema. Nimesema wanaweza. Mm-hmm. Wanaweza maybe unajua. But you see what happened is maybe walipatana na pastor akamuongelesha baadaye akaona ni ukweli juu like if today you are to get saved. No, if today you are to get saved. Nikupata na hapa full gospel. Sasa kuuliza mbona unaenda full gospel? Ni kweli, anya ni kweli hapo. Hey. But acha nikuulize swali moja pia. Hebu imagine simtaji jina pastor kama huyo bishop akikuja kukwambia before him Yesu anakupenda. Amen. Mimi nakoka saizi. Niko kwa kagu sasa bangi baina Yesu cha kwa kama sasa kuchana na Mungu but sija kwa. I don't tell people that I'm saved. If my actions ina kwa Yesu cha kwa kama. Sija kwa hell. But there even ndipo tunafaa kwa. Ukiniangalia uone kama niko already mimi nalipisha kale za kwenda hell. Ni sawa? Eh. Wewe kaa na hiyo vile yako. Huku ni anajua kule na kuaga. So I don't tell people mimi niko wapi. Lakini wewe unaweza sema si unaokoka hiyo time huyo akikuja kukombea. Unataka kuniambia unaweza resist mkono yake ikuje juu yako? Kama sija kuokoka. Eh. Juu ya demu. Unafikiri nitaokoka sasa? Kuna watu wanaweza okoka juu ya hiyo mzee. Eh? Acha nikushauri. Watu. Kuna watu wengi wanaweza okoka. Sijui kama yake ni juu yake ama I really hope na naomba ikuwe tu ni kitu ile kama inside him. Mm-hmm. Alafu nimeona DJ Shuti amecomment hapo akisema ati timba kuna Oh, kuna kwa imbo alikuwa na imba hapo. Timba rero tende kurumba jose bwana wegu. Zambe wa moyo. Alaba masema, Ezra ataacha singo inaenda gaje. Ingo manini. Singo. Hapana. Kuna ngoma iko hapo wewe. Akamwambia sasa si hizo tena. Ataanza kusema Yesu ni mwokozi. But it's okay, I don't know, but you see, so the judge, and it's okay, Kwanza. Yeah, ni okay, it's a good act. Ezra popote ulipo, big up manze. Ubarikio kwa kuingia hiyo site. Kasi siyo? Yeah, but. So another thing, another segment pale hivu. Tugani leo kamisi ni yako, bro. Kamisi kikoi. Kamisi nisema kama, tutia tuliagusha kapa na hivani kazi. Kamisi kikoi, tuatikia kireba. Hapana. Tuzi kitaba, twende. So baadaye kuna hii kitu imetokea ya Adasa. Mhm. Ametoka kwa ile barikio amesainiwa, amerudi kwa original brand yake, records ile ya kitambo. Mm-hmm. See what happened? But kuna goma ame release. Alikuwa amesainiwa na nani? Sikumbuki hiyo jina hiyo label. Mm-hmm. But amerudi na akasema like kuna goma amefanya. Inaitwa ni Nisepe. Na ni kama mbuni anakana zaipata kwanza. Ni kama ana apologies for being out of the area label. Ile alikuwa. Alikuwa. Na goma ni safi sana. Ni vile tu naogopa tusipigwe na copyright. Unajua copyright squeeze. Wacha squeeze zinatupigisha pale. Eh, zinatupiga kitu. Sana. Mkiona tucheze muziki msijali sana. Ukiona by the way our viewers mkiona tucheze muziki mziki imetupiga juu tulipata disclaimer pale tukaambiwa mkicheza hivi juu I'm sure tunafika 100,000 subscribers tunaweza kosa hiyo silver bana. Okay, wanatumulika. Yeah, wanatumulika sana. So inakuwa Nisepe. Ni yuko. Is that a song? Yeah.
But generally, but it's a very nice song, by the way, from my perspective. Niguma nimependa, and I feel like, hata mimi nikiangalia, by the way. When was it released? Kitu kama 3 days ago. 3 days, I'll go listen to it, bad. It's a very new nice song, very powerful. And kuna sometimes sipo hata ukimuliza what happens na most upcoming artists so ukipata chance ya kwenda leba kubwa futa unaanza kujulikana unakibilia sana na I feel the song that's what we would bring out sometimes you don't have to run away like you know somebody like I want to go ndio ni kama ana appreciate hiyo lebo yake ya kitabu imempa chance ten after kwenda right eh just after alikaa kaenda kwa lebo za Nairobi zikamwe disappointed and to me I feel like if I had endelea hivi I feel hata sukuma edu iko malisha sana. So watazamaji, our viewers, do you have anything else? Uko na kitu moto moto pa. Kitu moto moto, hebu niangalie kaa niona kaa kuna kitu tumebakisha. Alafu unazama nini brother? Hadi time imeisha by the way. Mimi wacha kwanza ni before to finish. Yeah, time imeisha by the way. Time imeisha. Before to nini? Kuna story mbona inanipotea hapa? Kuna kitu nilikuwa nataka kupigia story. Hebu I'll get about it, nitaikumbuka nikupigie hiyo story. Hiyo story tutaipiga hapa mahali. So, I don't inapotea. Na ni kitu nilikuwa nimesema nataka tuongelee hapa lakini inapotea. But it's okay. Ndio tuta nini? Ilikuwa tu story nime encounter. Manze hayo tutaipiga kwa hiyo show nyingine. Tutapiga hiyo, si ndio? Yeah. Na itakuhatari sana. In the meantime wadau popote mlipo, manze tunawapenda, tunawaenzi sana. Na najua mnashtuka mbona hatuchezi muziki kama tumewaambia hivyo. Sisi mziki inatutoa mbio. Si kupenda kwetu, mikono yetu imefungwa kiasi. Huwa awi. Kabisa. Huwa awi. Lakini tutajaribu popote venye vyote vile ambavyo tunaweza. Tuweze kucheza mziki tena. Thank you so much. Big up to Vifoka, B4M. Yeah. Yani wezi ongea kitu kikunywa, bro. Wanataka sasa ni wewe ni... Yeah? Nikibizo hospitali size. Hey, bana, big shout out to Vifoka, B4M Studio na Groove Masters manzeo. Popote mlipo, mbarikiwe sana. Thank you for making it happen. Kabisa. Once again, sindio? Till next time, wadau, I've been your host, Festus the Poet. Na niko na kijana wangu barubaru. James Msani, aka B4M. Aka B4M. Till next time, tuonane wadau. Hatuna lingine.